basi na mpenzi mtazamaji wa Turuninga ya Mwamugusi TV Enkoro Yomugusi, kwa mara nyingine tena basi niko maeneo ambayo yanajulikana kama vile Gitale ndani ya county ya Kisii. Mali mpapo unapata kijana mmoja ambaye ameweza kupata for the last one week, amepatikana siku ya leo akiwa nyumba ya kama kwenye kitanda yake basi, na alikuwa ameiaga dunia. Penzi mtazamaji, nataka tuungane mimi na wewe moja kwa moja basi ili tuweze kupata habari hiyo kwa undani kabisa. Langu ni Lucas Katonzo, mwana wa Katonzo, na nyuma ya kamera ni naye ndugu yangu ambaye anaitwa Fenuel Simonjoro. Mwamugusi TV Enkoro Yomugusi. Ini kan,
kazi yake. Kwa hiyo baba alikuwa kazi ya kwa kazi kwani kazi yake ni gani? Naam. Kuna shida baba. Friend. Are you friend? Vamos lá, fica aí, friend. Thank you.
Kama vile gitali mani mbapu tunapata mgijana mmoja ambaye aliweza kupotea for the last 1 week ago achaonekana kabisa na siku ya leo ameweza kupatikana nyumba kwa kimani ambapo amerent akiwa amekufa mpenzi mtazamaji. Nigo oendete kuriria Momogusi TV Enkoro Yomogusi.